Aya. Sasa ona wenye wakula kitu. Masiri na kuona inafunguka unapita nywe. Hii economy itabakia watu wawili ngoja. Mnadhani hii Kenya ni yenu. Hii economy mali imefika itakuja kubakia wenye wanafanya kazi kwa America Embassy na Wajaluo. Munaongeza fuel, mnadhani sisi mera. Ruto wewe weka hiyo kitu ikwe 1 liter 530. Hiyo 500 ni ya fuel na 30 ni ya kutoa. Sasa ona, ona wananchi wa kawaida. Aye, wakisi, wakisi wako hapo kwa jam. Unajua Mungu ni mzuri bwana. Wakisi wangepewa pesa ya kutumia expressway, atunge pumua hii Kenya. Ase, bacha maneno, bacha maneno, wewe bacha. Niko expressway. Sasa ndio tuzipigiwe kelele. Mungu amewanyima pesa, amewapatia hasira. Hii barabara ni ya wenye wako na pesa, wenye waogopi fuel. Mera, don't joke. I am telling you, sisi Wajaluo, the Igbo community. Mashidi shirena nywe. Mashidi shirena. Ini gari inata mera. Ona. Ona. Wacha fueli yongeseke bwana.